viwanjani. Moja kwa moja basi tuangazie matokeo, maana tunayo matokeo ya ligi ya humu nchini. Bandari wamezama bwana. Wamezama vijana wa Otichilo. Wamezama. Na nafikiri wamebadilisha sambaraki ni kichinjio. Maanake na huwa tuwaambia wengi kwamba ukienda pwani bwana kutoka na alama. Nafikiri huku ni kama unaingia msitu ambao huko sio kama unatoka. Na nafikiria timu imebadilika sana tangu walipompiga AFC Leopards. Tuambie watazamaji matokeo bwana. Bana we. Bandari wamezaba Vihiga United si bao moja, si mabao matatu, si mabao manne, mabao matano kwa nunge. Kwa hivyo Bandari wamezaba Vihiga United mabao tano, matano kwa nunge. Haya. Wanamvinyo Tusker wamesalia pale kidedea. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa ushindi muhimu sana. Wamelaza wanamiwa hawa, wamewalewesha hawa wanamiwa Wanzoia mabao mawili kwa moja. Kwa hivyo matokeo ambayo tunayo kwa sasa, Bandari mabao matano, Viga Yai, Wanamvinyo Tusker wamelewesha Nzoia mabao mawili kwa moja. Mkangai, kwa haraka haraka tu, wazungumzaje matokeo haya leo? Nafikiri ukiangalia Tusker, tuanze na Tusker. Tusker ilipoanza ligi ilipoteza dhidi ya AFC Leopards. Lakini tangu katua hawajashindwa hata mechi hata moja. Umekuwa ukipiga timu na kusonga mbele. Ukiangalia Nzoia, weekendi walimpiga KCB, na KCB unajua pia ina matokeo mazuri. Sasa wengi walisubiri kuona kama Nzoia itampiga tena Tusker. Lakini Tusker mfunga bao dakika 89. Ilikuwa 1-1. Dakika ya mwisho kapata bao la pili, ishara kwamba bado wako uongozini. Vihiga timu ambayo nilikuwa naongea na rafiki yangu Cedric Musumba. Vihiga imecheza, ukiangalia mechi ambazo imecheza Vihiga, unajiuliza Vihiga ilivyocheza katika mechi zao kumpiga Gor Mahia, kisha mechi nyingine wanafungwa, angalia kufungwa magoli matatu na Bandari, mabao mengi sana matano. Labda wangepigwa kama matano. Makobole wasema Vihiga imelazwa, imepigwa magoli matano. Imepigwa Marobert. Sasa nafikiria kufungwa mabao matano ni mengi. Wangefungwa kama bao moja kwa bila, yanaingia akilini. Unajua sasa pia pale mkiani, unajua sasa kumaanza kuwa na vita. Vihiga na Zoo. Mkangai. Naam. Nataka kupatia assignment kidogo. Naam. Niangalilie, maanake mimi naendesha kipindi. Kwa hisani yako niangalilie wafungaji. Wafungaji wa Bandari na Tusker. Naam. Sasa hivi kisha nitakujibu kwa nini na kuuliza hilo swali. Niangalie sasa hizi. Kwanza mtazamaji, twende kwa michuano ya kesho. Michuano ya kesho kisha tutachora taswira ya wafungaji bora, maana nataka kubadilisha namba kidogo. Naam, ndio michuano hii. Mkangai, Madare dhidi ya Wazito hapo kesho. Western Stima dhidi ya City Stars. Batoto Bamongo mabingwa wa 2009 dhidi ya Benki wa KCB. Zoo FC dhidi ya Kakamega Homeboys. AFC Leopards dhidi ya Wanajeshi wa Ulinzi Stars. Unafanya matutaski bwana, unatafuta. Na naangalia upande wa Bandari. Upande wa Bandari. Kijana wa Mosha alifunga bao la kwanza, kisha Abdalla. Sasa fanya hivi. Kangai. Wewe andika mafungaji. Niomo kiko. Njoo usijali bwana Sinza. Wewe andika wafungaji kisha tuendelee kuchambua. Madhare na Wazito wasemaje? Madhare Wazito ukiangalia mechi ngumu. Ukiandika tu. Madhare imekuwa na wakati mzuri. Imefungwa weekend na timu ya Bidco, lakini nafikiri kwamba wanaweza kupiga Wazito. Watawalemea. Naam. Haya, Western Stima dhidi ya City Stars. Stima imepigwa na Homeboys na ilikuwa inaongoza mawili kwa moja, kwa hivyo kapigwa matatu kwa mawili. Na naamini kwamba ukiangalia kwa mechi ngumu, na ingawa City Stars pia baada ya kufungwa weekend nafikiria watakuwa na matumaini baada ya kupata ushindi ya kuiangusha Western Stima. Batoto Bamungu dhidi ya Benki KCB. Wakati moja KCB alikuwa kidedea bana, walikuwa wanaongoza lakini sasa wameanza kushuka. KCB huwa inaanza ligi vizuri, lakini ukifika mahali anaanza kusuasua. Nikana kwamba nazungumza na baadhi ya wapenzi wa timu ya Benki KCB. Hasa nyingi kana kwamba ni timu bwana huwa anapenda kusalia tu katika ligi. Wakimaliza katika mabano ya timu 10 bora, alimradi asishushwe daraja, hana shida. Haya, Zoo FC dhidi ya Homeboys. Sio Kakamega Homeboys. Mechi ngumu. Lakini Homeboys wameanza kupata ile momentum. Ile mdhamini kama walitishana zaondoka. Sasa wameanza kurudi, wameanza kupata mabao. Nafikiri itakuwa mechi ngumu, lakini ipigie upatu sana Kakamega Homeboys kupiga Zoo. Mnyama dhidi ya Jeshi.
Mfalme Mawindoni. Mfalme Mawindoni nafikiria kwamba ana nafasi kubwa kumpiga. Ukiangalia rekodi ya FC Leopards katika mechi karibu sita zimepita, Ulinzi je washinda. So nafikiria inaipa nafasi kubwa sana FC Leopards kutoka na ushindi. Kisha Ulinzi bwana ndio kings of draws, sare sana. Kila wakati na so naipa nafasi kubwa kuangalia Ulinzi, ukiangalia Leopards ina washambulizi wazuri, iko na mtu ambaye pia anataka kuwa top scorer ambaye ni Rupia. Lakini Ulinzi Stars ukiangalia washambulizi wako butu, kipa ni mzuri, lakini si wakati mwingine wajua ni vigumu. Kipa ni mzuri, ama safu ya nyuma ndio imedorora. Wote vile itakuwa mechi ngumu, lakini ni mtendo wa kocha mpya wa FC Leopards. Naam, tuangalie wafungaji bora wa ligi hii ya FKF. Tuende wapi? Tusker Henry Baja amefunga leo, amefunga bao meja dakika ya 87. Henry Baja amefunga. Haya, Jackson Mashari amefunga leo, Mashari amefunga. Wallahi mbao mangapi? Sasa moja. Kila mtu anafunga moja moja. Haya. Banda William Wadri amefunga? Wadri amefunga kule kwingine. Amefunga. Ndio maana unataka niandike. Na kupata sasa kwa sababu sasa ona. Ona. Kwa sababu angalia sasa. Ndio hivi. Haya, Erika Paito Kariobangi Sharks ni sawa. Si ndio? Imesalia hivyo hivyo, si ndio? Haya. Manake huenda kaongeza hapo kesho huenda. Unajua. Haya. Elvis Rupia inabaki hapo. Baki hapo. Labda kesho funge. Sasa Henry Meja angalikuwa amefunga mabao mawili, angekuwa amempata Rupia. Lakini bado matatu. Angefunga matatu. Lakini angalia mabao manane na kumi. Mabao mawili tofauti. So nafikiria Rupia paka awe na wasiwasi. Ana wasiwasi. Lazima. Haya. Sasa kwa hivyo unaona Henry Meja amefunga. Amefunga? Si ndio? Bao moja. Kwa hivyo ana nane. Manane? Haya. Jackson Masharia. Jackson Masharia. Anafunga? Amfunga. Mabao sita. Bao sita. William Modri amefunga mabao sita. Mabao mangapi? Moja. Moja sasa. Ana mabao sita. Kwa hivyo unaona sasa hapo ni 7 6 6. Huyu sasa Lawrence Juma anashuka chini lakini ana nafasi. Kesho ana nafasi hapo kesho. Kesho ana KCB. Ingawa atakuwa mechi ngumu, KCB City imekufunga mabao rais unavyojua. Yule nafikiri itakuwa kwenye mechi ambayo unaangalia umakini wachezaji na hasa mabeki. Yule atakayelala atadhibiwa. Kwa hivyo nimeona sababu ya kuandika hapa Meja amefunga, Mashari amefunga na Wadri amefunga. Sasa umeona homework ilikuwa naona hiyo na hiyo. Lakini umeniwahi bro. Nimekuwahi hapo nafikiria. Haya. Twende mtazamaji, tuendelee mbele. Kuna ligi ambayo unajua mashabiki pia wamezindua ligi maalum. Hii ligi si ligi kuu ya taifa ama ligi ya daraja la ligi tu ya watu yani pale nyumbani angalau kutangamana na wenzao kwa sababu virusi vya corona. Kwa hivyo ni ligi tu ya kujimwaya mwaya pale au si na networking. Kwa hivyo